Na hizi kama nishawahi kumuona. Kafanana na nani? Kwa nini nani? Dem fulani. Kama namujua. Ali wewe. Kima wewe. Kama namujua. Ali wewe. Unamjua huyu dem. Oh iya nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivoni beba. Tumutane kesho bwana, mtapata mavoko wa kweli kesho. Sana. Wasanii wa Tanzania wanasema wana njaa. Umeona? Wasanii wa Tanzania wana fight kwamba muziki yao itoke Tanzania iende international, sio tu East Africa. Kwa hiyo wimbo kishapendwa Tanzania, wa Kenya wanaipenda, Waganda wataipenda. Ndio maana inasababisha hata Burundi kitu ufike. Na kitu ambao pia nishaikukana na wasanii wa Burundi nikaongea nao kwamba wasiridhike kwamba wanachokifanya hapa Burundi kwa sababu hajafika hata Tanzania tuzione. Sisi tunakuja hapa. Mara kwanza tulikuwa tulijiforce sisi wenyewe kuja. Wasanii wa Tanzania kwa kitoa wimbo analazimisha kwenda Kenya, Uganda, Rwanda, analazimisha kufanya tu media tu. Kufika kule natakia wasanii wa Burundi ndio wachangamke. Wachangamke kivipi? Akitoa wimbo hapa sione kama imemalizika hapa. Atakia ipeleke yeye. Asubutu kwenda Tanzania. Media zipo zinakaribia, zinapokea kila mtu. Ukianza kuonekana kwenye TV kule, umekuja kwenye TV kama kazi yako ni nzuri, watu wataipenda. Unaona wasanii wa Tanzania wanafanya sana collab na wasanii tofauti tofauti. Tunaona wanaimba na Wakongo, wanaimba na Wakenya, wanaimba na Waganda, wanaimba na wasanii wa Nigeria. Hii ni moja ya sababu zinasababisha muziki wa Tanzania iende. Na hata kama wasanii wa Kenya wanatoka Kenya wanakuja Tanzania kufanya media tour. Wanatakia kuchangamuka. Wasiridhike na vya nyumbani kama ishatoka nyumbani. Kwa hiyo wanatakia kuchangamuka. Bado inaonekana Burundi bado kama imepoa kwa muziki. Kwa hiyo wanatakia kuamka, kuchangamuka. Kina Prezo wanatoka Kenya, kina Calligraph wanakuja Tanzania. Wanatoa wimbo kwa Tanzania kufanya media tour. Mtanzania akimaliza kufanya kutoa ni maneno ya Kenya, Uganda, wanaenda media tour. Kwa kidogo wasanii wa Burundi itabidi waamke kidogo. Kama kuna tatizo wataikuja kujua kwamba itabidi tufanye muziki aina gani ili East Africa wote waipate. Kwa sababu kuna muziki mingine inaweza kaishia nyumbani, haiendi sehemu nyingine. Labda kutoka na beat, aina ya beat au aina message, aina muziki. Itabidi wafanye pia utafiti kujua hivi Tanzania anapenda muziki aina gani. Ili nipige wimbo iende East Africa, itabidi iende itupige muziki aina gani. Naangalia hata zile TV kile kubwa kubwa. Wewe kuna muziki wa Burundi inapigwa. Mimi lakini najiuliza kwa nini sio Tanzania tu kuna trust muziki inapiga muziki East Africa. Nauliza kama rafiki zangu kina Champagne. Nasema kwa nini hata trust kitoko ile ni ya Faransa lakini kwa nini sioni muziki wao zinaenda kule kina Natasha mimi na kina Fali. Lakini naona Fali mfanyaji mkubwa lakini bado hata trust muziki hawapigi. Kwa hiyo wao itabidi waamke, watafute kujua solution ni nini. Waingie wasikae tu waridhike na nyumbani. Yeah. Ni hiyo tu. Mbe mwage tujivinjari. Ingia kati zungusha. Tumeshava, tumeshapendeza ye. Mabia manengeneza kumwa. Unasema nataka nini we. Bia amo nataka champagne. Zungusha masela kiyunu zungusha. Zungusha fegi masela zungusha. Zungusha. Zungusha kiuno madada zungusha. Zungusha. Zungusha duara tucheze zungusha. Zungusha. Watu wako shazi. Hakuna wazi ni singeli siyo jazi. Zungana upiga kazi. Eti mwagia kidogo. Aaaaaah.